is. There are secrets that we believers we need to know. Kunazo siri ambao sisi waumini tunafaa kujua. Just as every lock has its key. Kama vile kila kifuli ina funguo yake. Every lock has its key. Kila kifuli ina funguo yake. Many of the believers today. Waumini wengi. We use the wrong keys in opening a lock. Tunafungua na yani ile kifuli na vifunguo ambazo si hiyo kifuli. Remember when you are using a wrong key to open up a padlock. Kumbuka ukitumia kifunguo ambao si hiyo kifuli na unafungua hiyo kifuli na you can never open that padlock. Hiyo kifuli haitafunguka. You will struggle. Utangangana. You will struggle. Utangangana na hiyo kifuli. There were some robbers coming after you. Kama kuna wezi walikuwa wanakukimbisha. I assure you they'll get you struggling. Na kuhakikishia watakupata ukinangana. Simply because you are using the wrong key.